tafadhali. Naomba tusikilizane tafadhali. Hawa nao piga picha za video hawa haziendi kurushwa ITV wala sio. Si hawarushi. Wanafikiri sisi ni washamba kama wao tunaangalia TV. Hatuangalii. Hawa tutawashughulikia kwa WhatsApp tu hawa. Hata rais mwenyewe niangalie kwenye WhatsApp. Ni hivi ndugu zangu. Leo usiku wamechoma ofisi yetu moto pale juu. Halafu nimemsikia IGP Siro akisema kwamba tupunguze maneno makali. Huu ni wakati wa kuongeza maneno makali. Wakati wa kuambizana ukweli. Huu si wakati wa kuzungumza kwa upole wakati tunafanyiwa mambo ya hovyo. IGP, ofisi yetu imechomwa moto ya Arusha ya kanda ya kaskazini. Ofisi yetu ya Lindi ilichomwa moto. Mwenyekiti wetu amevunjwa mguu. Halima Mdee alivunjwa mkono. Viongozi wetu wamepigwa, wameumizwa, wameuawa. Viongozi wetu wamefungwa kwa kesi za uongo. Huu ni wakati wa kusema maneno makali. Huu si wakati wa kuwa wapole. Wa viongozi wa kweli kusimama katika ukweli na kukemea uovu wa serikali hii. Huu si wakati wa kujificha mfunguni. Ni wakati wa kusimama hadharani na kuhesabiwa. Unanielewa? Imeandikwa na haijaandikwa na mie. Imeandikwa kwamba haki huinua taifa. Na imeandikwa vile vile kwamba wenye haki wakipata mamlaka watu hufurahi. Na hiyo haijaandikwa na Tundu Lissu, imeandikwa kwenye maandiko matakatifu. Imeandikwa vile vile kwamba waovu watawalapo watu huugua. Nyie mnafahamu nchi hii imeugua kwa miaka mitano. Tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2016 Rais Magufuli alizungumza hadharani Singida kwetu, akasema kwamba ifikapo mwaka 2020, yani mwaka huu, atahakikisha kwamba amemaliza upinzani katika Tanzania. Sasa Rais Magufuli, hii unayoiona, hii unayoiangalia leo kwenye WhatsApp, hili ndio jibu la Watanzania kwa swali ulilouliza miaka minne na ushee iliyopita. Jibu la Tanzania. Upinzani hautakufa. Upinzani ni kimbunga na kitakuzoa madarakani mwaka huu. Baada ya kusema maneno yale miaka minne iliyopita, kilichofuata mnakifahamu. Kilichofuata ni mauaji ya viongozi na wanachama wa Chadema. Kina Alphonse Mawazo, kina Ben Saanane,
wengi. Kilichofuata, ni risasi 16 za wanaoitwa watu wasiojulikana. Kilichofuata ni mali za wafanyabiashara kunyang'anywa kwa nguvu, wenye maduka binafsi ya fedha za kubadilishia fedha kunyang'anywa fedha zao na mali zao kwa kutumia jeshi. Kilichofuata ni wafanyabiashara kufunguliwa kesi kubwa kubwa na kunyang'anywa pesa zao, watu kubambikiziwa kodi isiyolipika. Kilichofuata ni kuharibu mali za mwenyekiti wetu na biashara zake. Jibu la Tanzania ni kwamba hutatuweza Mheshimiwa Magufuli mwaka huu.